Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyid sallallahu alayhi wasallam. Ni Azhar TV tukiwaletea mahojiano haya kutoka katika msikiti wa Haram wa Makkah. Aliyekuwa katikati ni Mheshimiwa Balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mohamed Juma Abdallah, akiwa amekutana na wageni wa Allah, mahujaji, lakini pia watu mashuhuri wenye nafasi zao katika ardhi hii ya kileo. Kuliani ni Salah Said Muhammad na kushotoni ni Sanda Omari. Kila mmoja kwa nafasi yake. Tutahitaji kupata mawili matatu yanayohusiana na uzoefu aliopata siku mbili tatu za kushiriki ibada ya haji, tukianza moja kwa moja na mheshimiwa ili apate kukaribisha wageni wake. Mheshimiwa Balozi, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Vipi hali? Salama mheshimiwa. Mheshimiwa, unao baina yako hapo raia wako wa Tanzania, lakini pia wafanyabiashara wakubwa na maarufu kutoka Tanzania ambao leo pamoja na maarufu wao, lakini waliona inayo haja ya kumjua Mwenyezi Mungu na hatimaye wakaja kutekeleza ibada hii ya haji. Mheshimiwa, wewe kama wewe hilo unalichukuliaje? Kwa kweli mimi binafsi kama balozi wa Tanzania hapa Saudia nimepata faraja sana, kwa sababu kwa hali ya kawaida si jambo la kawaida na watu wenye umri kama huu na watu ambao mashallah kiuwezo wanajiweza kuja kwenye ibada hii. Tulizoea kwamba kuwaona watu ambao umri umepita kidogo, hao ndio huwa wanakuja huku, lakini alhamdulillah mashallah Sanda na Salah wamejitolea kuja kwa ibada hii. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwapongeza sana, na nadhani hii iwe nitoe wito kwa Tanzania, hususan vijana wa umri kama huu, na wao waje kwenye ibada. Asante sana Mheshimiwa Balozi kwa idhini yako na kwa muda wako wa thamani na hulo tugaia, tukushukuru. Ikisha utupe ruksa ya kuwahoji wageni wako na wageni wa Allah, tukianza na kuliani kwako kama Salaha, lakini sina uhakika, wasiokujua lakini wanakuona hapa. Alhaji, wewe ni nani? Mimi naitwa Salah Said Muhammad. Salah Said Muhammad, umehiji mwaka huu? Nimehiji. Maana ni Alhaji. Alhaji. Salaha kama jina, kijamii wewe ni nani? Kijamii Tanzania. Haitoshi bado, wewe ni nani? Tanzania, mfanyabiashara. Hapo ndipo tunapotaka. Mfanyabiashara gani Salah? Na nimebezi sana kwenye logistic na kampuni zangu za Silent Ocean pamoja na Kilimanjaro Star Cargo, okay, ambazo ziko nyumbani pamoja na nje ya mipaka Tanzania, Dubai, China, India, Turkey pamoja na mainland Washington DC. Mashallah. Salaha, unaonekana upo busy sana kwa mujibu wa hivyo unavyoviendesha au kuvisimamia. Nini kilikusukuma kupata kumfikiria Mwenyezi Mungu na hatimaye kuja kutekeleza ibada yake, na ukizingatia watu mashuhuri mfano wenu, watu busy mfano wenu, na watu waliojawa na vya kufuatilia mfano wenu wanamkumbuka Mwenyezi Mungu last minute? Wewe ilikuwaje? Nini kimekusukuma katika umri huo na katika hali hiyo? Ni jambo ambalo lipo katika nguzo 5 za Kiislamu. Mashallah. Lakini nimekuwa nalo kwa muda mrefu sasa. Mashallah. Kila mwaka ukifika nasema inshallah mwakani, inshallah mwakani. Mashallah. Lakini mwaka huu nilikasema hapana, unajua hizi shughuli ambazo tunafanya na majukumu ambayo tunayo sisi binadamu vote hivi sitaviacha. Mashallah. Nikasema hapana, mwaka huu lazima inshallah niweze kulitimiza hili, na raha ya haji, kwa sababu haji ni ngumu kidogo. Mashallah. Raha ya haji ufanye ukiwa na nguvu ambazo ni nzuri, lakini pia lazima uikalifishe nafsi. Ni vitu ambavyo unahitaji udunia kidogo uweke pembeni. Kwa niliamua kufanya katika muda sahihi na umri sahihi,
Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu nimemaliza salama na haji tumeshamaliza. Namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah katika nguzo 5 za Kiislamu, kwa hiyo sina deni sasa. Mashaallah. Alhamdulillah. Mashaallah. Salaha, asante. Wito wako kwa vijana mfano wako, sawa wawe na kipato kama wewe, wawe chini yako, wawe juu yako, unadhani una nini cha kuambia? Kusema kweli ni nia. Nia, ukiweka nia haya mambo yanawezekana. Na ni kujitoa tu na kukalfisha nafsi kuweza kukinai ya dunia, ili lazima tuiandae kesho yetu. Watu mashuhuri wengi, watu wenye uwezo mkubwa zaidi yetu, wengi wameshatangulia mbele haki. Sasa haipendezi sana ukafanyiwa, bora ukaifanya mwenyewe katika ukamilishe katika zile nguzo 5 za Kiislamu. Mashaallah. Mashaallah. Barakallahu fikum. Kwa kweli mambo ni mengi, muda hautoshi, lakini hata hivyo tusivyotoa shukrani za dhati kwa Bwana Salaha kukubali kufanya mahojiano mafupi, tutakuwa wakosefu wa shukrani. Hajjun mabrurun wa dhanbun maghfurun wa sa'yun mashkurun wa kullu amun wa antum bi khairi. Hatujamaliza. Sasa hivi tunakwenda kuliani kwa Mheshimiwa Balozi, ambapo tunakwenda kukutana na moja ya vigogo kwa level ya Salaha. Sasa alokuwa hapa ni Mwamba Sanda Omar aka Sunderland the only one. Sunderland, habari? Nzuri. Alhaji sasa hivi. Naam, Alhaji. Malaki Alhaji Sunderland. Alhaji Sunderland. Alhaji Salaha. Mashaallah, Mwenyezi Mungu atakabali ibada zenu. Amin. Amin. Sunderland, katika time hii kwanza nichukue fursa hii kupongeza, naungana na Mheshimiwa Balozi alivyopongeza nyote kwa pamoja, nami niungane naye katika hilo. Ilikuwa rahisi kiasi gani na ilikuwa ngumu kiasi gani kushawishika kuja kufanya ibada hii, na nani alikushawishi? Mwenyezi Mungu au ni nani? Kama alivyosema ndugu yangu hapa Salah Said Mohamed, hapa tumeumbwa binadamu, lakini tutaondoka. La muhimu ni kumkimbilia Mwenyezi Mungu, kwa kuwa dunia hii si lolote, si chochote. Hata uwe kama nani, mwisho wa siku ni lazima utaondoka. Allahu Akbar. Lakini unaondokaje? Allahu Akbar. Sisi ni Waislamu, tuna deni. Ili uweze kuwa umetimiza nguzo 5, lazima nguzo ya mwisho ni kuhiji Maka kwa mwenye uwezo. Kwa hiyo mimi nimetekeleza ibada hii kwa mara ya pili baada ya kuhiji miaka 20 iliyopita. Mashaallah. Na leo nimerejea tena katika ardhi tukufu, mji mtakatifu wa Maka. Mashaallah. Barakallahu fikum. Kwa hiyo manake sio mgeni katika ibada hizi. Alhamdulillah, imekuwa ni mara yangu ya pili. Allahu Akbar. Na Mungu pia ameniwezesha, nimekuja umra mara 2. Kwa hiyo jumla katika mji mkuu huu mtakatifu wa Maka nimekuja sasa mara 4. Oh, mashaallah. Na umra umekuja manake? Umra nimekuja mara 2. Mwaka jana nilikuja umra na mwaka juzi nilikuja pia umra. Oh, mashaallah. Sanda, kwa uchache wasiokujua wewe ni nani? Mimi naitwa Sanda Omari, maarufu ni Sunderland the only one, mtengenezaji na msambazaji na muuzaji wa jezi za Simba Sports Club na timu ya taifa Tanzania, Taifa Star. Manake nikifahamu katika maneno yako hutomwacha patupu Mheshimiwa Balozi, kwa hivyo ulivyo na ulivyoipamba Simba mnyama aka, sio? Ndio. Leo nimepata bahati kwanza kukutana na Mheshimiwa Balozi alipokuja kutusalimia hapa hotelini, tukiwa hapa Makat Mukarrama. Hapa wanasema ni Al-Haram. Al-Haram, yes. Al-Haram. Man dakhalaha kana aminan. Kwa hiyo tumefurahi, na kama kawaida yetu lazima tumkirimu mwenyeji wetu au mgeni alikuja kutembelea. Ni mwenyeji kwa bimaana ya mji huu wa Maka, yeye ni mwenyeji, lakini ni mgeni kwa kuwa amekuja kutembelea hapa sehemu tulipofikia. Kwa hiyo na sisi ni wajibu wetu kama Watanzania, tumeumbwa na ukarimu, lazima tumfanyie takrima kidogo. Kwa hiyo mimi nimembebea zawadi yake Mheshimiwa Balozi, na si nyingine ni jezi ya Simba ambayo imecheza fainali. Oh, mashaallah. Ambayo itadumu vizazi na vizazi, kwa sababu imecheza fainali ya CAF Confederation Cup mwaka huu. Wow, 2025. 2025. Oh, mashaallah. Mheshimiwa, uliangalia
finali ile? Niliangalia kidogo na kwa kweli Simba imetuwakilisha vyema wa Tanzania, imetuheshimisha yani kwenye mchezo. Oh, mashallah, mashallah. Sasa Sunderland umekuwa moja wa watu mashuhuri Tanzania, na kama unavyofahamu kwamba iko hadithi katika Uislamu, adalu ala khairi kafailihi, mwenye kumjuza mtu katika jambo la khairi hulipwa malipo mfanowe. Wewe upo tayari kutumia ushawishi wa umaarufu wako kuleta wenzako hapa kuja kutekeleza ibada hii kwa miaka ijayo? Naam. Naam. Kuna mipango umepanga? Of course. Kwa mfano tumekubaliana na ndugu yangu bwana Salah Said Mohamed, ni karibia kila mwaka tuko tunakuja umra. Mashallah. Hatuwezi tena kukaa kama miaka 20 niliokaa zamani bila kuja. Hapana, hii sio sawa. Mashallah. Kwa sisi ni vijana wa Kiislamu. Mashallah. Na Mwenyezi Mungu pia ameshatuongoza. Mashallah. Ni lazima tuwe chachu kwa vijana wenzetu. Mashallah. Unajua vijana wanakuwa na ukopa, sio ukienda Maka mpaka uwe kama malaika. Hapana. Ni tafsiri mbovu tu. Ni tafsiri mbovu. Unapokuwa unafanya jambo ndio Mwenyezi Mungu unapata imani day by day. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa vijana wenzangu, tukimbilia kheri, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu amesema wachindane wenye kushindana katika mambo ya kheri. Kwa hiyo mimi nitatumika kwa balozi katika mambo ya kheri pia. Mashallah. Hajjun mabrurun wa dhanbun maghfurun wa sa'yun mashkurun wa kullu amun wa antum bikhairi. Shukran. Katika screen hii ni the only one Sunderland akiwa mheshimiwa balozi, lakini pia na Salaha, mzee wa Silent Ocean. Jina la Silent Ocean lilitokea wapi? Nani alileta jina hili? Mashallah. Mashallah, mashallah, barakallahu fikum. Allah awahifadhi katika ibada zenu hizi, lakini Allah awahifadhi katika miradi mbalimbali mnayosimamia kwa ajili ya maslahi mapana yenu, familia zenu wa Tanzania. Amin. Na hata familia ya duniani kwa ujumla. Mheshimiwa balozi anafuatilia kiukaribu, lakini kama simtafsiri vibaya, yupo tayari kupokea zawadi uliomwandalia. Sunderland, umemwandalia zawadi gani vile tukumbushe tena? Nimemwandalia jezi ya Simba. Mheshimiwa, kwa idhini yako mheshimiwa, usimame upokee zawadi. Asante. Mashallah. Mheshimiwa balozi, hii ni jezi ya Simba ya mwaka 2024-2025 iliyocheza finali ya CAF Confederation Cup second leg Simba Sports vs RS Berkane tarehe 25 Mei 2025 Zanzibar. Mashallah. Mashallah. Mheshimiwa balozi amepokea zawadi hiyo na inshallah itadumu milele kwa milele. Hajjun mabrurun wa dhanbun maghfurun wa sa'yun mashkurun wa kullu amun wa antum bikhairi. Tukiletea mahojiano haya kutoka hapa Haram au msikiti mtukufu wa Makkah. Hashim Al-Azhari TV Tanzania.